Mitaji ya biashara. Hivi unafahamu hatua za kufuata au kutekeleza iwapo unataka mkopo benki? Sasa ukiuliza watu wengi hapa Tanzania kuhusu mambo ya kukopa benki, utapata majibu mawili. Kwanza kuna wale watakao kuambia benki bana, kupata mkopo sio mchezo, wana masharti magumu kweli kweli. Na kundi la pili watakwambia mambo ya mikopo bwana ni kwa matajiri, maskini huwezi kupata mkopo. Sasa nafikiri hayo mambo ni zana potofu. Sasa watu wengi hawapati mkopo sio kwa sababu hawana sifa za kupata mkopo, isipokuwa hawakujiandaa vizuri kwa ajili ya kuomba mkopo. Hapo ndio tatizo lilipo. Hili swala mimi nimelivalia njuga na kuahidi kwa nitakuelezea hatua 6 za muhimu ambazo inabidi uchukue kama unataka kufanikiwa kupata mkopo. Kwa hiyo kuwa nami mpaka mwisho uone hizi hatua 6 ni zipi ambazo unatakiwa kutekeleza ili ufanikiwe kupata mkopo. Sasa kabla hatujaangalia mambo ya hizo hatua 6, kwanza tujiulize, kwa nini mkopo ni muhimu? Kwa nini watu wanakwenda benki kuchukua mkopo? Sasa kwanza tuelewe kwa nini tunaongea kuhusu mkopo wa benki na si vyanzo vingine vya mtaji. Benki za Tanzania kama vile CRDB, NMB, NBC, Exim Bank na Azania Benki zinatoa mikopo ya biashara kuanzia shilingi milioni 1 hadi zaidi ya milioni 100. Hii ni nguvu kubwa ambayo inaweza kuleta mabadiliko makubwa katika biashara yako. Sasa tatizo liko wapi? Wengi hawajui utaratibu. Wanakwenda benki bila maandalizi. Mara benki zinawakatalia, wanakimbia na kusema benki ni ngumu. Ukifuata hatua ninazokupa leo hii, utaona kwamba mchakato huu unaweza kufanywa na wewe hata kama biashara yako ni ndogo. Sawa, hebu tuanze na hatua ya kwanza. Sasa hatua ya kwanza ni kujiandaa kimkakati. Inabidi ufahamu kitu unachotaka. Hii ni muhimu sana. Sasa kabla hujafika benki, jiulize maswali haya matatu. Kwanza, unahitaji mkopo kwa ajili ya nini? Je, unataka kununua bidhaa zaidi, kupanua duka, kununua mashine au kukuza mtaji wa biashara? Hii ni muhimu kwa sababu benki itakuuliza swali hilo na unapaswa kuwa na jibu wazi kabla ya kwenda huko benki. Swali la pili, unahitaji kiasi gani halisi? Usifikirie pesa nyingi kwa sababu unataka kupata nyingi. Hilo ni kosa kubwa. Omba kiasi unachohitaji kweli kweli na unachoweza kulipa kwa urahisi. Hatua ya pili ni kufungua akaunti kwenye benki unayotaka kuomba mkopo ili kujenga historia. Inabidi watu hao wa benki wakufahamu. Hiyo ni muhimu sana. Sasa hatua ya pili ni kufungua akaunti ya benki ili uweze kujenga historia. Hii ni hatua ambayo wengi wanaipuuza na ndiyo inayowaumiza sana. Benki haitakuamini kama huna historia ya kibenki. Inabidi uwe na akaunti ya benki hiyo hiyo kwa angalau miezi 3 hadi miezi 6, na akaunti hiyo ionyeshe miamala ya kawaida. Pesa inayoingia, inayotoka, ziada inarudishwa. Usifungue akaunti leo alafu kesho ukimbie kuomba mkopo. Hiyo haitafanya kazi. Huwezi kufanikiwa kabisa. Sasa ukiwa na biashara, fungua akaunti ya biashara, si akaunti ya kibinafsi tu. Akaunti ya biashara inaonyesha benki kwamba wewe ni mfanyabiashara makini, si mtu anayeomba pesa tu. Pia tumia akaunti hiyo kupokea mauzo yako, kulipa wauzaji wako na kufanya miamala yote ya biashara.
Hii inakujengea historia nzuri ya kibenki ambayo itakusaidia siku ya kuomba mkopo. Hatua ya 3, andika business plan. Business plan ni ya muhimu sana unapotaka mkopo. Hii haiepukiki. Sasa inapofika kwenye mambo ya business plan, hapa ndipo watu wengi wanazorota. Benki haitakupa pesa kwa sababu unaonekana mzuri au una mazungumzo mazuri. Itakwambia, onyesha kwenye karatasi kwamba biashara yako inaweza kulipa huu mkopo. Hiyo ndio maana ya business plan, mpango wa biashara. Business plan yako inapaswa kuwa na mambo yafuatayo. Sasa mambo yanayopaswa kuwepo kwenye business plan ni kama ifuatavyo. Kwanza ni maelezo ya biashara yako. Unafanya nini, unauza nini, wateja wako ni nani? Pili, soko lako. Hapa unaelezea wateja wako wako wapi na kwa nini watanunua kwako. Tatu, ni mpango wa mapato na matumizi. Unapata shilingi ngapi kwa mwezi, unatumia ngapi na ziada inakuwa ni ngapi? Na 4, ni jinsi utakavyolipa mkopo. Utalipa shilingi ngapi kwa mwezi na kwa miezi mingapi? Ukiandaa business plan nzuri, unajisimamisha mbele ya benki kama mtu makini. Unaweza kuandika business plan yako wewe mwenyewe au kupata msaada kwa mhasibu au mtaalamu wa mambo ya fedha. Hatua ya 4 ambayo nao ni muhimu, kuna nyaraka mbalimbali unatakiwa uwe nazo. Sasa hizi nyaraka ni zipi? Sasa kuhusu nyaraka muhimu zinazohitajika, sasa tuingie kwenye nyaraka halisi. Hizi ndizo unazohitaji kuwasiliana nazo benki. Kwanza ni nyaraka za utambulisho. Sasa hapa kuna kitambulisho cha taifa, yaani NIDA, lakini pia kuna pasipoti au kitambulisho kingine halali kinachokubalika. Nyaraka nyingine ni za biashara. Sasa hapa ni cheti cha usajili wa biashara kutoka kule Business Registration Certificate, yaani BRELA, lakini pia TIN namba kutoka TRA pamoja na leseni ya biashara, yaani business license. Nyaraka nyingine ni za fedha. Hii ni pamoja na taarifa za akaunti ya benki, kawaida inatakiwa iwe ya miezi 3 hadi miezi 6 iliyopita, lakini pia taarifa za mapato na matumizi ya biashara yako, halafu fomu ya maombi ya mkopo. Hiyo utaipata hapo benki. Pia kuna nyaraka za ziada ambazo hizo zitategemea ni aina gani ya benki unapoomba mkopo. Hiyo ni pamoja na picha za hivi karibuni za passport, mkopo wa awali ukiwa unaolipwa onyesha record, lakini pia kama una mshirika wa biashara, nyaraka zake pia zitahitajika. Ukikusanya hizo zote kabla ya kwenda benki, yaani hizo nyaraka, utaokoa wakati mwingi na kuepuka kurudi nyumbani mara kwa mara. Hatua ya 5 ni dhamana. Hawezi kukupa mkopo hivi bila dhamana. Sasa hapa umejipanga vipi swala la dhamana ya mkopo? Swali linaloulizwa sana na vijana ni hili: sijawa na nyumba wala gari. Je, naweza kupata mkopo? Jibu ni ndio, inategemea aina ya mkopo na benki. Kwenye skrini nimekuonyesha orodha ya aina ya dhamana ambazo zinakubalika kwenye mabenki mengi. Kwanza ni hati miliki ya ardhi au nyumba. Hii ndio dhamana yenye nguvu zaidi. Pili, kitambulisho cha gari, yaani logbook. 3, amana ya fedha taslimu. Ukiwa na akiba benki au fixed deposit, unaweza itumie kama dhamana. 4, ni hisa au hati fungani za serikali. Na 5, uwe na mdhamini anayekubalika, mtu mwingine anayeweza kukusimamia. Ikiwa huna dhamana kubwa, anza na mkopo mdogo. Benki nyingi zinatoa mikopo midogo ya shilingi 500,000 hadi milioni 5 kwa wateja wenye historia nzuri ya akaunti. Hata bila dhamana kubwa, ulipe vizuri
akili yako itaongezeka na mkopo wako utaongezeka. Sasa hatua ya 6 actually sio hatua, ila ni makosa matatu ambayo inabidi uepukane nayo kama unataka kupata mkopo. Haya ni makosa gani ambayo hutakiwi kuyatekeleza kama unataka mkopo? Sasa hatua ya 6 ni makosa matatu ya kuepuka kabla ya kuomba mkopo. Sasa kabla sijahitimisha, nikusikize makosa matatu ambayo watu wanafanya na yanayopelekea kukataliwa benki. Kosa la kwanza ni kuomba mkopo mkubwa kuliko uwezo wa biashara. Ukiomba shilingi milioni 50 lakini mauzo yako ya kila mwezi ni shilingi 500,000 tu, benki itaona hiyo haiwezekani. Omba kinachofaa na mauzo yako. Kosa la pili, kutokuwa na akaunti ya benki yenye historia. Nafikiri nimeshakueleza hapo awali. Bila historia ya benki ni ngumu kwa wewe kupata mkopo. Jiandae mapema. Kosa la tatu ni kutolipa madeni mengine yaliyopo. Ukiwa na mkopo mwingine ambao haujaumaliza kulipa, benki itafahamu. Mfumo wa Credit Reference Bureau ambao ya Tanzania unashirikiana na mabenki mengi. Kwa hiyo lipa madeni yako kwanza kabla ya kuomba mkopo mpya kwenye benki nyingine ili kuepuka kukataliwa. Sasa nimekueleza hatua 6 muhimu ambazo inabidi uzitafakari na kuzitekeleza kama unahitaji mkopo. Sasa kabla sijamaliza, labda tujaribu kuzikumbusha hizo hatua 6 ni zipi? Orodha ya hatua 6 za kupata mkopo ni kama ifuatavyo. Kwanza, jiandae kimkakati. Pili, fungua akaunti benki. 3, andaa business plan. 4, kusanya nyaraka zote zinazohitajika. 5, tafuta dhamana. Na 6, epuka makosa matatu ambayo nimekwisha yaeleza. Sasa nakwambia hivi, mtaji mkubwa si kizuizi cha biashara yako. Watu wamekuwa wakianzisha na kukuza biashara hata wakiwa na rasilimali ndogo, kwa sababu walikuwa na mpango thabiti na akili wazi. Wewe unaweza kufanya hivyo hivyo. Ukitaka kujua zaidi kuhusu jinsi ya kukuza biashara yako Tanzania, usisahau kujisajili kwenye chaneli yetu hii ya How to Start Business kwa kubonyeza kengele ili usikose video zetu zinazotolewa mara kwa mara. Na kama una swali lolote kuhusu mkopo au biashara yako, niandikie kwenye maoni hapa chini, nitakusaidia. Tutaonana katika video ijayo. Asante na karibu tena. Kwa kumalizia, nina wito. Wito wangu ni kama ifuatavyo. Kwanza, niambie kati ya hizi hatua 6 nilizokueleza, ipi unaiona imekuvutia sana na imekuhamasisha kiasi ya kuwa unataka hata kesho uende ukaomba mkopo? 2, ni hatua gani unaona ina changamoto kweli kiasi ya kuwa unasita hata kwenda kuomba mkopo huko benki? Niandikie hapo chini na mimi nitajaribu kuelezea kwa zaidi, au nitakupa ushauri ili uweze kufanikisha kama una wazo la kutaka mkopo kutoka benki. Mwisho, naomba ubonyeze hicho kibatani cha like, lakini pia bonyeza kibatani cha subscribe, na mwisho bonyeza kibatani cha share. Hivi vibatani ni vya muhimu sana. Kwanza, vitakusaidia wewe kutokosa kuona vipindi vyetu na hata video zetu, lakini pili, wenzio ambao hawakubahatika kuona hii video nao watapata fursa ya kuiona. Na mwisho ni kuwa unashare kwa watu ambao pengine hii habari unaona ni muhimu kwao. Pengine kuna jamaa yako ulikuwa unamsikia anazungumzia kutaka mkopo lakini haelewi afanye nini. Kwa hiyo share naye ili aone haya mambo niliyoongelea. Kwa kumalizia, mimi ni mtangazaji wa televisheni lakini pia ni mtayarishaji wa vipindi vya video. Jina langu naitwa Ali Mwambola. Asante na karibu tena. Mitaji
ya biashara.